asante kwa kuendelea kusikiliza Ladha 3600 leo. Na hizi ni sekunde 3600 za nothing but the best music all over the world. And I got my little brother hapa, anaitwa Mudy Best bwana. He's in the house. Na nitazungumza naye mawili matatu kama ambavyo nimekuambia pia. Lakini jambo zuri kuliko yote ni kwamba sasa hivi hapa wakati ambapo tunaendelea kuzungumza ni kwamba kuna 100,000 inatoka mchana huu kupitia mshindo milionea. Changamkia hii fursa sasa hivi, wakati ni mapema kabisa, au sio? Tunakwenda mpaka kwenye dakika 50 hivi tunaachia 100,000 mchana huu. Kimsingi wewe hapo kama unatumia Tigo ama Vodacom, ingia kwenye simu yako hapo kwenye menu, au sio bwana, weka namba ya kampuni 321111 na namba ya kumbukumbu ni 937 ama neno EFM, au sio, na mara baada hapo basi utaweza wewe kuingia kwenye draw, lakini unaweza ukacheza mara moja, mbili, tatu ama zaidi ili uweze kuwa ni mshindi kwa mshindo milionea. So hakikisha kuwa sasa hivi unaitumia hii nafasi vizuri na unakuwa ni mmoja kati ya washindi hapo. RDJ Angel amepiga session ya kwanza hapo, lakini atarudi tena kwenye session ya pili, ambayo hopefully utaendelea kuenjoy zaidi. Session ya kwanza mara nyingi inakuwaga ni fupi fupi sana. Shout out kwa Fine Bay Falsafa, pia manukato rasmi ya hapa kwenye Ladha 3600. Tunaendelea kujivinjari na manukato hayo, au sio bwana, popote pale tulipo, na tunanukia vyema, hatuna wasiwasi endapo kama utakuwa uko na, au sio bwana, na ukiweza kutumia basi itakufanya uwe fresh kabisa. Sawa. Mudy. Yeah, bro. Mambo vipi Mudy Best? Fresh, my brother. Mtaalam mwenyewe. Yeah. Au sio? Yeah, bro. Mambo nasemaje? Asante sana. Karibu bro, sana kwenye Ladha 3600. Asante sana kaka. Mimi na wewe mara mwisho tulikutana mwaka gani? Unaweza kukumbuka? Kwenye studio kama hivi. Bwana ni miaka mingi sana. Nafikiri sio ile mwaka wa kwanza wakati nahamia EFM, nafikiri. Yes, ni kweli. Kipindi hicho ulikuwa unaitwa Mudy Kibiriti. Mudy Kibiriti. Kwa nini Mudy Kibiriti now Mudy Best? Ni kutokana na maisha na mziki pia. Okay. Kutokana na aina mziki. Unajua Kibiriti ni babu yangu, ni mzee Kibiriti ni babu yangu. Na kumbuka ulinipa your story. Yes, yes, okay. Sasa unajua kaji unavokuwa kutokana na aina mziki unaofanya. Yeah. Kuna watu wanafuatilia mziki wangu wakanifuata, bwana sikiliza. Kijana, you are the best. Unaimba vizuri, you have a nice voice. Kwa nini usiwe ni best? Ulikuwa ni Mudy Best. Kuliko kuita Kibiriti na kaka kama jina la kiasili na mziki wako tofauti. Okay. Unafanya international music, unafanya real bongo flavor. Kwa nini sasa usiwe Mudy Best? Okay. Basi nikalipokea. Alright. Yeah. So, Mudy ulianza kitambo mwanangu, make hapo tunazungumzia muda kidogo, lakini ulikuwa mdogo sana, si ndio? Yeah, kweli bro. Kuna changamoto nyingi sana na hapo najua bila shaka umekutana nazo. Yeah, sure. Jambo zuri kuliko yote ni kwamba wewe ni mwimbaji mzuri sana. Eh, asante sana. So far, katika miaka hii mpaka hizi changes na nini, umeonaje mzee, msoto wake ukoje na ule uzito wake pia kiujumla? Msoto upo, ni mkubwa zaidi kutokana na umri wangu na mimi mwenyewe nilipotokea awali, nadhani unanifahamu long time bro, tangu kwa Lama Fish Club, miaka hiyo kutoka kina Salam mpaka leo hii. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa umri wangu. Okay. Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka kupata label ni kitu kikubwa sana. Ina maana ni uwezo gani nilionao Mungu amenipangia kwamba time yako ni hii. Kuna ni muda mrefu sana ngo natafuta usimamizi mzuri. Okay. Na kutokana na dream yangu na ndoto ambayo nilikuwa na yote kwa muda mrefu imetimia, basi kwa sasa hivi na imani things are well bro. All right. Yeah. Sawa. Safari yako mpaka kufika kwenye hii management mpya ambayo sasa hivi uko nayo na ndio ambayo imetuletea Mudy Best huyu mkali kinoma na ngoma yake kali pia. Yeah. Walau kwa ufupi tu pengine unaweza tuelezea pia, because nimeona kuna maendeleo pia katika upande wako ambayo yanaridhisha zaidi. Yeah, sure. Ilikuwa kuna kipindi fulani wakati na toka kwa Salam, niliamua mwenyewe kuinvest myself. Kwa hiyo nilikuwa napiga misha zangu za tourism, nenda Zanzibar, wapi same to Fort Fort, na kwenye utalii sio. Yes. Kwa hiyo nilikuwa na make money, nilikuwa naona bora pesa zangu niingize studio, nikawa na record studios na kwenda na toa pesa zangu tena na shoot videos. So ilikuwa inani cost, lakini kitu ambacho nilikuwa najaribu kupush kazi zangu ziende. Yeah. Unakuta sasa natumia pesa, sasa sifanye vitu vingine, mziki mziki na mimi. Sasa lakini all in all, japokuwa mtu unavohangaika, japokuwa all alone una push, lakini kuna watu ambao wanakutazama. Wanakutazama. Yeah,
kwa hiyo panza much love to Bongo DJs Marekani. Okay. Wale Bongo DJs wengi sana ambao ni wa Tanzania. Kina Ngoma Nagwa. Yeah, Kina Ngoma Nagwa. Okay, sana. Appreciate sana brothers wale wana support kazi zangu. Yeah. Walikuwa japokuwa najua dogo yuko all alone Tanzania, lakini walikuwa na push kazi zangu. Maana niliingia katika reggae ya mambo rhythms. Kwa nilikuwa nafanya sana rhythms. Ah, yeah, rhythms bana. Rhythms zinakuwa zina mizuka sana. Yeah. Sasa okay, mimi nikastiko kanaambia kwa Tanzania itabidi wewe unafanya to rhythm. Sababu okay. Kuna msanii ambao mwenye umri kama wako. Okay. Kwa nikafanya collab na wasanii wengine nchi za nje. Bas baada hapo kuna kipindi tena Ngoma Nagwa nikamwambia bro system inaenda nao bwana inazidi kuniumiza. Pesa inakata sasa hivi tunafanyaje? Yeah. Akaniambia bwana kuna recording label sasa hivi imeanzishwa kama vipi? Ngoja niichonge na mkubwa na Madam Sishirima mambo yanaweza kama mazuri. Kwa hiyo bwana Madam Sishirima kupitia kusikiza kazi zangu vizuri akasema this is the guy. Okay. Huu ni mtu ambaye tunamhitaji. Unahitaji watu wanaweza kufanya revolution ndani ya Tanzania hapo nyumbani kwa sababu wasanii kila siku ni wale wale kila kukicha. Okay. Basi wakanipigia simu baada ya kukaa tukaanza kuarrange kila kitu. Okay. Mungu anaanza kufungua kuanzia hapo. Hongera sana Mudy. Mimi naelewa kule ambako umetokea na wenyewe wanasema if kukata wanasemaje if hakuna kukata tamaa was a person. Unajua hilo neno? Wenye mwezi yao kina RDJ Angel wanasemaje if nini was a person. So if hakuna kukata tamaa was a person basi itakuwa ni wewe yani usio. Yeah, sure. Kutokana na safari yako na kule ambako umetokea, right? Yeah, sure. So, shout out kwa Bongo DJs wale wanaitwa. Yeah, Bongo DJs. Bongo DJs kina Ngoma Nagwa, my brother Brian. Yeah. Much love and respect kwa kuweza kusaidia vijana wa nyumbani Tanzania pia and shout out kwa Sishirima Entertainment ambayo wameweza kutuletea Mudy Best. Yeah. Tunakwenda kusikiliza track ya Mudy Best ambayo unajua umeisikiliza sana and probably ni miongoni mwa zile top 10 songs zangu ambazo nimezichagua mwaka huu 2021. Love the song. Watu wanasema mimi mgumu sana wanasikilizi lakini nasikiliza. Asante sana. Na sababu ni kwamba hii ni moja kati ya zile pure bongo flavor ambazo zimetoka mwaka huu. So inspirational. Yes. Ambazo ni chache mwaka huu. Watu wamehamia kwenye genres hizi nyingine za mapiano, afro pops, new afro beats, new nini na nini. Naelewa kwenye masuala ya kibiashara lakini tunapozipata chache za bongo flavor maana yake wapo ambao pia wanaendelea kudumisha, right? Yeah, sure. Kwa hiyo right, tutarudi talizungumzia ili.